pengine ni alfajiri, atwambia tuwe tayari, taa zetu tusizime, ili ajapo atukute, tuwe tukimgoja yeye. Tukesha tunangoja wewe, tukesha tunangoja wewe, tukesha tunangoja wewe, twakesha twangoja yeye. Welcome viewers to our online service. For 3 weeks, we have not been able to worship in this structure due to the pandemic that is claiming many people all the world, and therefore we have seen it better to bring our services online so that we can get in touch in worship, because even if churches are closed, but worship are still going on, and therefore we have to seek God in all ways so that He can bring a special healing on our land, that is on our nation, and also the world at large. So I want to take this opportunity to welcome you for this evening service. We'll be doing this during midweek prayers, that's on Wednesday, then on Friday. Then also we'll have a worship service on Sabbath. Therefore, I want to pray so that I can welcome our pastor to give us the message for this evening. Let's pray. Almighty and loving God in heaven, this evening we come before you. We thank you for your guidance you have given us. You have taken care of us, and you have kept us safe all through this pandemic. And we pray, Father, if it's your will, you may bring a special healing to our land so that this disease, it may get to have a long-lasting solution, so that all activities, they may get back to normal. As we want to have a sharing from our pastor, I pray, Father, that you may put your words in his mouth, so that when he speaks, he may speak that which you have intended for us to get. It's our prayer. We pray, doing and trusting in Jesus' name. Amen. Amen. Welcome, viewers. Dear listeners, and especially members of Langalanga SDA Church family, kanisa hili la Langalanga linaitwa Langalanga SDA Church family. And just as Elder Wycliffe has just said, I would like to add to his voice and say that all of you, wherever you may be, wasikilizaji mahali popote mlipo, tunachukua nafasi hii na kuanza kumshukuru Mungu kwa sababu ametupatia nafasi hii, nafasi ya pekee, ili kuona ya kwamba tutaweza kuweka familia yetu pamoja, familia ya Langalanga SDA Church. Na kwa hivyo nachukua nafasi kwa upendo na kwa unyenyekevu mwingi kuwakaribisha tunapoanza vipindi hivi, kuwafikia washiriki wa kanisa hili na watu popote ambao wataweza kufikiwa na sauti hii. Kwa hivyo tunaanza vipindi vyetu jioni hii ya leo, ambao ni siku ya Jumatano, na kwa hivyo nachukua nafasi kuwakaribisha. Jioni hii ya leo tunataka tushare au tugawane neno la Mungu kidogo fupi tu, na nataka tusome kitabu cha Isaya 62 fungu la 4. Kitabu hicho kinasema hivi: Thou shalt no more be termed
forsaken, neither shall thy land any more be termed desolate, but thou shalt be called Hephzibah, and thy land Beulah, for the Lord delighted in thee, and thy land shall be married. Maneno ambayo yametajwa katika fungu hili Isaya 62 fungu la 4, na maneno ambayo yametajwa ambayo pengine tunaweza kuwa hatujui maana yake, lakini kuna neno ambalo limetajwa linaitwa Hephzibah. Maana yake ni ya kwamba that is my delight is in her, yani napendezwa na yeye. Neno hilo ninapendezwa linamaanisha kupendezwa na yeye. Kwa hivyo na hilo neno lingine Beulah linamaanisha married, yani yule ambaye aliyeolewa. Kwa hivyo maneno verse hii inataka kusema ya kwamba thou shall no more be termed forsaken. Thou shalt no more be termed forsaken, neither shall thy land any more be termed desolate, but thou shalt be called delight, and thy land be called, referred to as a land which is married. Kitu ambacho kimenifanya kusoma fungu hili ni neno moja tu, ni neno ambalo linaitwa desolate. Programu hii au mtandao huu tuliuanza jana, lakini jana hatungeweza kuanza programu kirasmi, na wala ambao pengine mliweza kuona kuna message ambayo niliposti katika mtandao huu, na message yenyewe ilikuwa inasema ni jinsi gani mtu wa Mungu anavyostahili kukaa au kuishi wakati wa desolation. Na nikajaribu kuangalia maana ya neno desolation, na nilipopata maana ya neno desolation nikapendezwa sana na kile kitabu ambacho nilikuwa natumia, kwa sababu kiliniongoza kuangalia the synonym of the word desolation, yani ni maneno gani ambayo yanatumiwa yakimaanisha desolation. Na nilipoangalia maneno hayo niliona the synonym of the word desolation, maneno ni haya: alone, solitary, lonesome, isolated from others, being by oneself. Hiyo ndio maneno ambayo yanatumiwa kumaanisha the same na neno desolation. Na kwa hivyo nikajiuliza ni jinsi gani mtu wa Mungu anavyostahili kukaa wakati ambapo ako katika desolation, wakati ambapo ni mahame, mahali ambapo amekaa katika ukiwa, anastahili kuishi namna gani? Na wala ambao mlisoma hiyo document ambayo nilipost katika mtandao huu, niliongozwa kupata hadithi hii ambayo nataka kuwasomea kwa haraka sana. Hadithi inasema hivi, the title of the story is The Church on the Island. The story goes like this: a man was marooned on a desolate island. Yani mtu mmoja alivurutwa au alikuwa forced kuishi katika a desolate island. After he had been there for 5 years, he was found and rescued. As he climbed into the rescue boat, the curious rescuers noticed 3 grass huts. Wale waliokuja kumuokoa, yani alikaa katika kisiwa hiki ambacho alikuwa peke yake kwa muda wa miaka 5. Baada ya miaka hiyo 5 aliweza
kuweza kupatwa na alafu kuokolewa. Lakini hadithi inasema ya kwamba alivyokuwa akipanda katika chombo ambacho kilikuja kumwokoa, wale waliokuja kumwokoa walitambua ya kwamba katika kisiwa hiki mahali alikuwa anakaa kulikuwa na vyumba vitatu ambavyo ni vya nyasi ambavyo vilikuwa pale. Na kwa hivyo wale waliokuja kumuokoa wakamuuliza, tulikuwa tunafikiria uko peke yako, na mbona tunaona vyumba vitatu? Je, alafu akajibu akasema, hivyo vyumba vitatu, kiumba kimoja cha kwanza ilikuwa nyumba yangu, kiumba cha pili ilikuwa ni kanisa yangu, kanisa ambalo alikuwa anahudhuria, yani alijitengenezea kanisa wakati huu in a desolate place, alijitengenezea kanisa. Kwa hiyo akasema ya kwamba hiyo chumba cha pili ni kanisa langu. Alafu akamuuliza, na ile chumba cha tatu? Akasema hicho chumba cha tatu ni kanisa langu lile la zamani nilikokuwa nikihudhuria kabla sijakuja katika this desolate place. That is the story. Na mahali ambapo nilinukuu story hii, inasemekana ya kwamba the source of this story is not known. Kwa hivyo hakuna mtu ambaye anajua ni nani aliyeandika story hii. Alafu tukasema hivi basi, tunastahili, the question is, how should we conduct ourselves in a desolate situation? How should we conduct ourselves in a desolate situation? Tukaona ya kwamba huyu ambaye aliyetengwa, who was forced to be to live in a desolate place, though he was in a desolate place, there are things which he did. Kuna vitu ambavyo alifanya. Kwanza, he did care for his home because he built a hut for himself, which means he cared for his home, his family. The three, he remembered that he had to worship, and so this man built a hut which represented a church, and then he built a church, another structure which represents the church which he used to go before he was forced into desolation. Nikasema namna gani? Jambo hili linatufundisha mambo gani? How should we conduct ourselves in a desolate situation? Kutokana na hadithi hii inatufundisha ya kwamba basi tukiwa katika desolate situation ya kwamba lazima tujali familia zetu. Alafu remember, and this has been the message throughout to everyone, that because of the situation we are in, we now worship in our family churches, and so we have to take care of those family churches. We have to continue worshiping, though in our family setting. That heart represented that. And then this gentleman also teaches us that he never forgot that church which he used to go is there and needed to be cared for. And so that is the message which we have to get from this story, that how should we conduct ourselves during desolation? We should care for our families, we should care for worship in the families, and we should also remember that the churches, the work of God, where we used to worship, still needs to be taken care of and should continue. So jioni hii ya leo ningetaka kuwaomba ya kwamba tukumbuke mambo haya, ya kwamba katika kutokana na jambo hili tunajifundisha ya kwamba mambo haya tusiyasahau. Na ningetaka kumaliza na mafungu machache kutoka katika kitabu cha Nehemia. Kitabu cha Nehemia 2 kuanzia fungu la 11. Nataka kumalizia hapo ujumbe worship ya jioni hii ya leo.
Nehemiah 2 from verse 11 it says, this story hii ya Nehemiah inatufundisha jambo moja ambalo ni muhimu sana, kuanzia fungu la 12. Subheading ya this part is the rebuilding of the wall. So this was a time which was about to the end of the desolation. Ilikuwa ni wakati ambapo mahame ya wana wa Israeli, their exile was about to come to an end. But still we can learn something from what Nehemiah did, because ukisoma hadithi hiyo yote inasema ya kwamba Nehemiah, baada ya Nehemiah kutoka katika exile, ameruhusiwa na mfalme aje aangalie, oversee the rebuilding of the walls. He came. When he came, the Bible says, and I arose in the night, and some few men with me, neither told I any man what my God has put in my heart to do at Jerusalem, neither was there any beast with me, save the beast that I rode upon. And I went out by night by the gate of the valley, even before the dragon well, and to the dung pot, and viewed the wall of Jerusalem, which were broken down, and the gates thereof were consumed with fire. Then I went on to the gate of the fountain, and to the king's pool, but there was no place for the beast that was under me to pass. Then went I up in the night by the brook, and viewed the wall, and turned back and entered by the gate of the valley, and so returned. And the rulers knew not whither I went, for all what I did, neither had I as yet told it to the Jews, nor to the priests, nor to the nobles, nor to the rulers, nor to the rest that did the work. Nehemiah, this was about the end of their desolation, but Nehemiah comes, and on a personal level, because he cared for the worship where he used to worship, he comes and on his personal level goes on to view, to inspect the work, how the work was going on at the place where they used to worship. What does this teach us? It teaches us that, brothers and sisters, I know we are going through a difficult time, but we are not blessed the same way. We are not blessed the same way. I know there are people who are feeling the pinch more than others. There are people who are blessed. And I know in this calamity which we are going through, there are people who are even making more money. There are people who are making more money. But here I am talking about the work at the place where we used to worship. Nehemiah teaches us that he used to go secretly to find out how things were at the place where they used to worship. And when you read on, you read chapter 5, you read chapter 13, you will find that after Nehemiah discovering where he could assist in the work, he did it. He did it secretly without even informing anyone. So let us learn from these two incidents that during desolation, there are things which we should do. One, we should take care of our homes, our families. We should know that worship does not end, and so bring our families together and worship. And then we should all remember that when this desolation comes to an end, we will have to go back to the places where we used to worship, and so also remember that we take care of these places even during our desolation. Maombi yangu jioni hii ya leo ni ya kwamba kila mmoja mahali tulipo tunajua ya kwamba tunapitia katika mambo magumu,
na kwa wale ambao mko katika WhatsApp groups, mnajua ya kwamba kuna ujumbe ambao tumejaribu kuwatumia kama Ijumaa ile iliyopita niliwatumia ujumbe kuwaonyesha ya kwamba katikati yetu kama washiriki wa kanisa hatujabarikiwa sawa. Mkumbuke ya kwamba kuna ndugu zetu na dada zetu ambao wanapitia katika machungu kwa sababu ya desolation ambayo tuko kwayo, na kuna ndugu zetu na dada zetu ambao saa hii kupata chakula, kupata mahitaji ya kila siku ni ngumu. Na najua ya kwamba kuna tena ndugu zetu na wale ndugu zetu ambao hawajasikia kama kuna kitu chochote ambacho kinaendelea. Na kwa hivyo tukasema ya kwamba kama kanisa tumeonelea ya kwamba wale ambao walio na uwezo, wale ambao walio na moyo wa kupenda, wajitolee kupitia kwa viongozi wa kanisa, kupitia kwa elders, kupitia kwa deacons, kutoa msaada wa chakula aina yoyote, kutoa fedha taslimu ili zikuje hapa kanisani, ili zikifika hapa, msaada huo ukifika hapa, tuweze kujikusanya na kujitengeneza kama kanisa, tuone ni jinsi gani tutakavyosaidia ndugu na dada zetu ambao wanapitia katika changamoto ambazo tunaweza kuwasaidia kwayo. Hebu tujifundishe kutokana na vile serikali imefanya, vile organizations wamefanya, vile watu binafsi wamefanya, wametoa fedha zao, wametoa vitu vyao kupunguzia wengine mzigo na uzito wa maisha. Kwa hivyo tujifundishe kwa watu wengine ili na sisi tuweze kushirikiana, tusaidie ndugu zetu. Tukifanya hivyo tutakuwa hakika tumeishi vizuri wakati wa desolation ambao tunayopitia. Naomba ya kwamba kwa hayo machache Mungu wetu aweze kuwabariki, na zaidi tukumbuke ya kwamba tuko kwa wakati ambao ni mgumu sana, na vile ambavyo tunavyoendelea maisha yanaendelea kuwa magumu. Mnaona ya kwamba namba ya wale ambao wanaambukizwa na COVID-19 inaendelea kupanda, na naamini ya kwamba wengi wenu mmekuwa kwa television saa hii wakati minister wa afya ametoa tena takwimu mpya na maonyo yale ambayo yamefuatia. Kwa hiyo tukumbuke kufuata mashauri ambayo yametolewa na Wizara ya Afya, mashauri na mwongozo ambao umetolewa na serikali yetu, na pia mwongozo ambao unatolewa na viongozi wa kanisa. Naomba kwa hayo machache Mungu wetu awabariki. Tuombe. Mtakatifu Mungu Baba wetu ushie juu mbinguni, wewe ndiye Mungu wetu, muumbaji wa mbingu na nchi, Mungu ambaye uko na uwezo juu ya mambo yanayotendeka duniani hapa juu mbinguni na juu nafsi na roho, uliye tegemeo letu, kwa sababu wewe ndiye Mungu unayetukirimia mipango ya maisha, mibaraka ya maisha. Mungu wetu na Baba wetu, nakushukuru kwa sababu ya programu hii ambayo Mungu wetu umetuwezesha kuianzisha ili tuweze kufikia ndugu na dada zetu washiriki wa kanisa hili na watu wote ambao wataka ufikiwa na ujumbe kutoka katika mtandao huu. Tunaomba ya kwamba ubariki mipango hii na iweze kuwekwa kwa sababu ya utukufu wa jina lako. Tunaombea nchi yetu, tunaombea dunia nzima. Tunaomba ya kwamba yule malaika Mungu wetu anayesimama katikati ya majanga na watu wako, tunaomba ya kwamba uweze kumtuma apate kusimama katikati ya janga hili na watu wako, ili janga hili lipate kukoma. Tunaombea madaktari wetu ambao wanafanya kazi hii nzito, ambao wametayarisha maisha yao, uwalinde na uwatunze. Tunaombea kazi yako, tunaombea kanisa, tunaombea washiriki wote, watumishi wako na mipango ya kanisa lako. Jina lako tukuzwe katika yote, ni pamoja nasi. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amina. Twakesha twangoja yeye.